ya ile milango ya baraza nje. Hii ni dalili. Dalili ya milango ya baraza nje. Wadhakir, kumbusha. Kwa hivyo milango ya baraza nje inatukumbusha sisi maisha ya mtume. Kuna mlango pale unazungumzia Isra'i wa Mi'raj. Soma. Inazungumzia safari ya mtume aliyopelekwa mpaka mbinguni akafaradhishiwa swala 50 mpaka zikapunguzwa zikawa 5. Haya bid'a iko wapi? Hamna bid'a, hakuna bid'a yoyote ndani ya Maulidi. Wadhakir, kumbusha. Kwa hivyo tunakumbushwa na milango ya baraza nje, sira ya mtume. Kumbusha, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Hakika ukumbusho utawafaa, utawanufaisha waumini. Kwa hivyo milango ya baraza nje inatukumbusha sira ya mtume, mwendo wa mtume, inatukumbusha maisha ya mtume, inatukumbusha tabia ya mtume, ili tupate kuiga tabia ya mtume ili tufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ile milango ya baraza nje si bid'a, hamna bid'a ndani ya milango ya baraza nje. Hiyo tumeshamaliza hapo. Tunatoa jambo lingine linalotendeka kwenye Maulidi. Zinasomwa kasida na linapigwa dufu. Zinasomwa kasida na linapigwa dufu. Tutatolea dalili kasida na dufu. Na kwamba kuwaonyesha watu wenye kupinga Maulidi kwamba zile kasida zinazosomwa katika Maulidi na dufu linalopigwa kwenye Maulidi si bid'a, sio bid'a, bali imeamrishwa. Hayo yote yameamrishwa yatendwe na Qur'ani na Sunna, imeamrisha hayo yatendwe. Hamna bid'a ndani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam, naweza kutoa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohamia Madina alikuwa pamoja na Abu Bakar. Alipofika Madina wanampokea watu wa Madina kwa kasida. Ya nini? Tala'al badru alaina min thaniyatil wada'i wajaba shukru alaina ayyuhal mab'uthu fina jita bil amri al muta' jita sharrafta al madina marhaban ya khaira da'i. Hii ni kasida amesomewa Mtume swalla sallam wakati alipofika ni mgeni pale Madina tal munawara. Kwa hivyo kusoma kasida katika Maulidi si bid'a, imeamrishwa, imo. Haya, ameimbiwa hivi kasida, anapigiwa dufu, anapigiwa dufu. Mtume salama alikuwa anapigiwa dufu wakati zinaimbwa hizi kasida za Tala al-Badr na dufu linapigwa. Haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama dufu lingekuwa ni bid'a au ni haramu, Mtume salama angelikataza pale pale, angesema msinipigie, hiyo ni haramu. Kama lingekuwa dufu ni haramu, yeye mwenyewe ndiye amesema katika hadithi sahihi, man ra'a minkum munkaran, mtu yoyote anayeona miongoni mwenu anaona munkari inatendeka, anaona baya linatendeka mbele yake, falyughayyirhu biyadihi, aliondoe lile baya linalotendeka kwa mkono wake. Fa illam yastati, kama hawezi kuliondoa lile baya kwa mkono wake, fabilisani, aliondoe kwa ulimi wake. Fa illam yastati, kama hawezi kuliondoa kwa ulimi wake, fabiqalbihi wa dhalika adhafu liman, aliondoe lile baya kwa kuchukia moyoni, lakini huo ni udhaifu wa imani. Haya, Mtume sallam yeye alikuwa na imani kubwa kama ile dufu alilokuwa anapigiwa wakati anapokelewa pale Madina. Lingelikuwa ni haramu, lingelikuwa ni bid'a, Mtume pale pale angewakataza msinipigie. Na yeye haoni haya katika kuzungumzia haki, na hamuogopi mtu yoyote Mtume sallam. Sio kwamba kwa sababu yeye ni mgeni pale Madina ataona haya jambo la haramu litendeke mbele yake asilikataze, haoni haya Mtume sallam. Yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu, analetewa wahai. Kama jambo baya analetewa wahai pale pale, anaambiwa analikataza pale pale, wahai unakuja pale pale analikataza. Kwa hivyo Mtume madama amepokelewa na kasida ya Tala al-Badr na dufu amepokelewa nalo. Kwa hivyo dufu mubahun, dufu ni halali. Haya, kuna jambo lingine, kupiga nai. Kupiga nai, je, kupiga nai halali? Sheria ya Qur'an, sheria ya dini ya Kiislamu inachukuliwa katika mambo manne: Al-Qur'an,
wa sunna hadithi, hizo sunna ni hadithi, wal ijma', ya tatu ijma'. Mtume asema la tajtamiu ummati ala dalala, dalili ya ijma'. Hiyo sheria ya Qur'an inachukuliwa katika ijma'. Ijma'i ni makubaliano ya wanachuoni, wana makubaliano ya umma, makubaliano ya wanavyuoni wote, wanaweza wakatunga sheria na ikapitishwa ile sheria, pamoja na kwamba hiyo sheria haijashushwa na Qur'ani wala haijashushwa nini na hadithi, wala haimo kwenye hadithi. Ndio maana ijma'i, eh? Wal qiyas, ya nne qiyas. Qiyasi manake tunakuta labda jambo hili halija, yani hukumu yake haimo katika Qur'an wala katika sunna. Sasa qiyas maana tunafananisha jambo hili na jambo lililoteremshwa, ambalo limeteremshiwa hukumu yake katika Qur'an. Kama mfano paa, tunasema paa, huyu paa anafanana na nani? Na mbuzi. Kwa hivyo tunamhalalisha paa kwa sababu paa anafanana na nani? Na mbuzi. Yani tunafahamu. Lakini paa labda hukumu yake haijashushwa katika Qur'ani wala sunna kwamba ni halali kula hii nyama ya paa. Sasa tunamfananisha huyu mnyama na nani? Na mbuzi. Mbuzi hukumu yake imeshuka katika Qur'ani kwamba mbuzi ni halali kuliwa. Kwa hivyo madama mbuzi ni halali kuliwa, na paa anafanana na nani? Na mbuzi. Kwa hivyo paa nayo, ambayo hakuna sheria hukumu yake haijashushwa katika Qur'an wala katika sunna, kwa hivyo na mbuzi ni hal, na paa ni halali. Hiyo ndio kiasi. Kiasi maana yake ni kufananisha jambo na jambo ambalo lina hukumu yake. Hata tunasema kwamba kupiga nai wanavyoni wote wameshakubaliana ni mubahun qiyasan anidduf. Wanavyoni wa Kiislamu wote wa Masri, wa Saudi Arabia, wamekubaliana kwamba kupiga nai mubahu. Tizama katika Jamiatu Saghira liimami Suyuti, Jamia Saghira ya imamu Suyuti na Jamiatu Kabira liimami Suyuti, tizama wanavyoni wote wamekubaliana kwamba kupiga nai ni mubahu, ni halali. Qiyasan anidufu, yani wamefanya ni kiasi ya dufu. Madama dufu wamelihalalisha Mtume, na nai ni halali. Kwa hivyo hakuna kinachotendeka kwenye maulidi ambacho ni bida. Dufu limeshahalalishwa kwa dalili, na hii nai, kupiga nai nayo imehalalishwa kiasa na ani, ani dufu. Tulete dalili ya dufu. Dalili ya dufu anil mi'rat, huyu mama mi'rat, qalat ja'at ila rasulillah sallama wa qalat ya rasulallah inni nadhartu an adriba bidufi fawqa ra'sika faqala rasulullah sallallahu alayhi wa sallama laha awfi binadhiriki. Tizama hadithi ipo. Hadithi hii ni sahihi, hamna tatizo kabisa. Huyu mama anaitwa Mi'rat. Mama sahaba huyu alikuja mbele ya Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimeweka nadhiri ya kupiga dufu juu ya kichwa chako. Na nadhiri katika sheria ya Kiislamu ukishaiweka ni wajibu uitekeleze. Kama hukuitekeleza umepata madhambi makubwa. Kwa hivyo Mtume alimwambia aufi binadhiriki, tekeleza nadhiri yako. Na pale pale alikuwa na dufu, akalipiga mbele ya kichwa cha Mtume sala, akalipiga kwenye kichwa cha Mtume sala, amepiga mbele ya Mtume, na Mtume hajamkataza bali kamuamrisha. Kwa hivyo dufu halali, halali, halali moja kwa moja. Hakuna kitu kinachofanyika ndani ya maulidi ambacho ni bid'a au ni haramu. Hakuna. Dufu lingine, hadithi nyingine iliyohalalisha dufu, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amridhie, qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'linu nikah, Mtume anasema zitangazeni ndoa zenu, itangazeni ndoa,
Mmoja anapotaka kuoa basi aitangaze ndoa yake, wajaluhu fil masajid, na muifunge hiyo ndoa katika msikiti. Mzifunge hizo ndoa katika misikiti, ndio inakuwa na baraka zaidi. Mtume, hayo ni maneno ya Mtume, mzifunge ndoa misikitini. Wadribu bidufuf filu amri, hiyo idribu filu amri mabniu ala hadfi nun wal waw fa'il. Wadribu bidufuf, Mtume akaamrisha kwamba pigeni dufu katika ndoa, ina ndoa, sherehe ya ndoa lipigwe dufu. Hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuna chochote kinachotendeka katika hadhara ya Maulid ambacho ni bid'a, ambacho hakijaamrishwa. Vyote vinavyotendeka ndani ya Maulidi, vyote vimeamrishwa vitendwe. Kwa hivyo hakuna bid'a. Bid'a maana yake ni kutenda jambo ambalo halijaamrishwa. Kaka, vyote vinavyotendeka katika hadhara za Maulidi, vyote vimeamrishwa vitendwe. Kwa hivyo hakuna bid'a ndani ya Maulidi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Naam, nani mwenye swali? Hakuna mwenye swali? Al-Fatiha. عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم وسع أموالنا وأرزاقنا وسعة لا نحتاج إلى أحد من خلقك. اللهم ارزقنا أرزاقا واسعة يا رزاق ارزقنا وأنت خير الرازقين. يا الله يا رب العالمين إن كان رزقنا بعيدا فقربه لنا وأعطنا إياه. اللهم افتح لنا أبواب الخيرات. اللهم افتح لنا أبواب الرحمة. اللهم زدنا أعمارنا وأعمالنا وحل مشاكلنا وقضي حاجاتنا واشفنا أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا نسألك جنة الفردوس التي هي مأوى الأنبياء والمرسلين والصديقين والشهداء والصالحين. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. ربنا انفعنا بما علمتنا يا لطيف لم يزلتك بنا فيما نزل إنك لطيف لم يزلتك بنا والمسلمين. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى بالأوائج وتنال به الرغائب وأوصى الخواتيم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا عالم بما يكون اكفنا شر ما يكون قبل أن يكون حتى لا يكون. اللهم يا عالم بما ينزل اكفنا شر ما ينزل قبل أن ينزل حتى لا ينزل. اللهم إنا نجعلك في نحور الساحرين والساحرات ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحور الحاسدين والحاسدات ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحور الجن والإنس والشياطين وإبليس ونعوذ بك من شرورهم.